ในบ้านอยู่ซึ่งก็แก้ในเนื้อสิ It is very hard to live with Nyanzi, but it is impossible to live without Nyanzi. I want you to know we celebrate you. And on this day, Governor, I'm happy with the name in your name, your father, your mother, your mother, your mother, your mother. Mama of faith, your father, on 97, I had to party after the 2015, Boka Bukusi. Kwenye ndasi ndo zaidi, mama nukamalika ina waka mungu. Mama nukamalika abana kumi. Kumi na mungu. Na hini anzi, na afuka mama, na afuka tata, na kukunganya kuchibuka mune, chibuka uchimaki. Kufena, kiwali afuka mjuti. Kufena, kiwali afuka mwono. Yezeto kaa zeta, zeta, na mene kalimu. Tukwala wafuko kole minuti miki nyonyo kate kiliste na kudalemi nukumana na isi kuhiwa ni tuwa chakwale mila kuhiwa ni mningiga by example faiga ni mungeo kufuzi zinalisi saka ya ndani ya kufuzi mkawo mawa hindi wakati mamigo kira atapa la tewawa hindi mkawo familia wa politisha na hindi nakuna mama ndaka kiyo kufuzi ili ya kusa familia ya kufuzi ofisi ya mpili uwewa ni kufuzi elana ni mbiwa Nemu uwe milane mkuluo, kata kuspaya nika nyo. Walaba kinyanzi vya yako na. Na ye, ya tukola kuyungi nyo, lindi nyo ya kuyungi niko mkanda wa nyo. Lindi nyo ya kula, nyanzi ya soko kukiko na. Nyanzi ya soko kukisa niko ni mfamili ya soko. Nyanzi, ya yasi nge dogozi nungi mfamili ya soko. Nemula batu kina nyeri ya wei. Kemula batu kina taksi batu. Kwa yali mizisha wa mfamili. Na atu, koleza kando ya fe, ati ina nipani. Ela, ya ni politisha mfamili. Na atu nisipa ya nika, ati petuanja, kwenye tuchukuma nyo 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 nyo. Mwema kenda, utani kama kendo mno. Na atu nime naimu kanefuko mkulembeze. Chizimu nyo abantu kukiriza vino kutako na zeni baka vino kama kange kikuwa kikiriza vino vina vina Uwewa ni kuhina mwitu wa zeni You challenge me, you challenge me mkwode Na yate uwetu wa zeni kukange mbigina mkwode Chovola sina mampati Yosola kutaka na nefutene wachi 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 That is the example that we gave So we appreciate that Nyambuwa kuru na mbema samu ina kwa kare nyanzi Mwewa nikuja kani ya mkanda wa mboyu Na tukipite Nema haka ni maksepitinga na kumaksepitinga matuwa manana Hindi nyo Evita u Enzo hizo nazo na Zako na Jaka msupeni ngemuze Evikuji mwe credit Because he has been a good man. Now tell the city that I'm not going to be a good man. Yakuwa kuhunga ndiva za timu nifukula na yu. Mana ande ula wangalaiti shainika kuhunze. Credit yonamu ni wanze. Enzo liwe mkati mwene njiza ni nazi mwene nyamu kuhungo ya. Mkati mwene njiza kuhungo ya ni mwene nyaba na la mafukusu jazi. Next team alaika. Ni just representation ya aba amantu mwemula baku. Awa funso ya mekula bayenze Awa nengu kipi mekula bayenze So mwewa ninyo kutu wakana Mwewa ninyo wakana Mwewa ninyo wakana siya Temole kila hawa Tugene maso Mbila nara wakuna mbakamba Mwa seba chana wa mwe Oli kumapu media TV Temuli za wangu, ate, temuli na nafusoto zemo wanga Muze mchiyama nchi, kutuwa kwa yoka NUP Wanga niko kanda, msebe ni kayaka laga, mchuchukina chama kanda Ena na chukuza wangu, maji nyo Kakati, ate, kuyafuna, abaji mufi, bako zesa Ate po, nebaka maa, mchuchukina kichaka laga So, msebe ni, nebaka bako zesa wangu mufi Sama kwa nani ilo sokele tezi Kwa nudewe kini mochimu Kwa wakwa mzenzi
Echia, mwasema nama kubanga chituwe sa chitiwa tuyo kufuna nizwa okuteka kutifana ni echa Uganda ni mpia zena baka manjama cha alaho bamani nyo wali na kitu nisinyo mjituwa ne chimungi nyo okuwamu no confidence wanwe chimchiwa ita commitment nesitengenda kwezika gemani katema nitu wali yo mtomu akwezika no wana mtomuna tosora kusugiza watu nchi umeba kumye mnenda kumusonga katuna yo mtomu kusugola kutendela ku noge na mwujude noge na masoka katonda no laina kengenda kube na mwana manitu wali kwezika yeye zini nage kaini ya naita mze mazeni mchala wa mkono tukenda mna kereka kati kuba mwaka wangu mbili mwili mtuwa ya kanania jenia kama kumi ya lini mwili mwari yu mwivago mpeka kwazi nani ka bini mungu mungu bini kumi na mungu jenia ka jikila kuna kumi nisa mwazi mwana na ye temuri na kukola mbaga ya majolubelewe kukono nyanzi ya kola soto ina kukola mbaga ifana na weti no nebo mwa ina mwaka chikabu tukendo kusala tuite tebe kwa anujo kane kwa mazo kaka kuna mbaga ya kaya mani kukene na nyanzi kwa sema kambwe eyo chunya pina mwaku kutamari kuzo mingi katifina na chikungeni zeusebe kwa kuru mtu agenda na lewa awe kote wa ina waki na kile zia simu damu na mamuka misebe no mama wa wana so chemu wabu kola tutemu propaganda wa tukwe wa leta na liko lwa mwasewa na mwe mwawe confidence ate nensi tujue confidence omwana kutuibindeko mtufu na hizo kina kini yogila kaka sabata nini hao kivitoki na mtufu na kito sohola na kukena masoka hawe no kubibina hilo ni mwono kuna waka kaka lalo kende kwa indate kwa hano nyanje kandule no kende mtu wale mkunda hapa nena esu zezi chingo zina wano njinyo mkuru wa ngoma kami kaka wanda lenisa abude mkuru kwa kinete kisani kukena kumbaga ya kwa wanawe chanyi singena mwongira kukini mwe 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 singena mwongira kukini mwe